Bima Pub, urahisi wa maisha. Taarifa ya Baraza la Vyama vya Siasa wa Umma kuhusu kikao cha Baraza la Vyama vya Siasa kilichofanyika tarehe 12 na tarehe 13 Machi 2025. Utangulizi. Baraza la Vyama vya Siasa lilifanya kikao cha kawaida tarehe 12 na 13 Machi 2025 katika hoteli ya Nashera, Morogoro. Katika kikao hicho, ajenda zifuatazo ziliwasilishwa. Ajenda ya kwanza, mafanikio, changamoto za Baraza la Vyama vya Siasa katika kipindi cha miaka iliyopita. Ajenda ya pili, kuvijengea uwezo vyama vya siasa kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 kikamilifu. Vile vile masuala yafuatayo yaliwasilishwa na kujadiliwa. La kwanza, mradi wa kutoa elimu kwa viongozi wa vyama vya siasa kuhusu sheria zinazosimamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Na ya pili, mradi wa kutoa elimu kwa viongozi wa vyama vya siasa kuhusu nafasi ya watu wenye ulemavu katika siasa na uongozi. Maazimio. Baada ya majadiliano, wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa waliazimia yafuatayo. La kwanza, Baraza la Vyama vya Siasa linatumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada anazozichukua kutetea haki za wanawake na kuwapa wanawake fursa za kiuchumi, za kielimu, uongozi. Pia Baraza la Vyama vya Siasa linatoa shukurani na pongezi hizo kwa sababu tangu serikali ya awamu ya 6 iingie madarakani, fursa za kiuchumi, kielimu na kiuongozi kwa wanawake zimetengenezeka kwa kiasi kikubwa. Vile vile mfumo ya haki ya kulinda haki za wanawake imeimarika, na kielimu kuhusu haki za wanawake na masuala ya kijinsia inawafikia Watanzania wengi. Ya pili, Baraza la Vyama vya Siasa pia linawapongeza wanawake nchini kwa kukamilisha miaka 30 ya mkutano wa Beijing. Vile vile linapongeza serikali kwa mafanikio yaliyopatikana ya kulinda haki za wanawake tangu mfumo wa Beijing hadi sasa. Baraza linaendelea kuheshimu haki za wanawake, ikiwemo haki ya kushiriki katika siasa na uongozi. Baraza la Vyama vya Siasa linatumia fursa hii kuviasa vyama vya siasa kuwa na programu maalum ya kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu kuweza kushiriki katika shughuli za siasa na uongozi. Na tatu, aidha, katika kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, Baraza la Vyama vya Siasa linakemea wanasiasa wanaotumia vibaya majukwaa ya kisiasa kwa kuhamasisha uvunjifu wa katiba na sheria za nchi na ukiukwaji wa maadili ya Kitanzania. Hivyo Baraza la Vyama vya Siasa linaviasa vyama vya siasa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za nchi, maadili na vyama vya siasa, pia maadili ya uchaguzi na maadili mengine ya nchini. Tudumishe amani na utulivu na umoja wa kitaifa katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Ni imani yetu Baraza la Vyama vya Siasa, vyama vyote 19 vya siasa nchini vyenye usajili wa kudumu tutashiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na ni imani yetu kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na sisi kama viongozi wa kisiasa ni vyema tukatoa kampeni au hotuba zetu kwa lugha za staha zitakazozuia matusi, kejeli na kashfa. Asanteni na washukuru sana.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku 3 za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele, na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku 3 pekee kwa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Bomang'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi. Hauna sababu ya kuteseka tena. Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote. Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.